Mgambo likilia kuna jambo. Wana Kigamboni ndugu zanguni. Kaanza upya. Ameanza upya. Inaitwa Wasafi Soap. Hii inaitwa Wasafi Soap. Swali. Je, Wasafi Soap ataweza? Kama anaweza basi twende dukani tukazishambulie. Anasema container 30 zimekuja, tukajihakiki. Kweli container 30 zimekuja, tukazimaliza hizo zingine zilizokuja. Wasafi Soap tayari kwa madukani. Wanasema jumla na rejareja. Nenda kwa Mangi, nenda supermarket, mwambie nataka Wasafi Soap. Jirani, nakukumbusha Wasafi Soap ipo mjini, imeingia sasa hivi. Kavunja ukimya hata usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV. Mwanahasbirioni, asubuhi ya kuamkia siku ya leo, Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wame black the internet mara baada kuonekana akiwa anatangaza sabuni mpya ambayo imetangazwa na kuanzishwa na Diamond Platnumz. Watu wengi wamemweka kwenye mjadala kufuatia clip ambayo jana ilikuwa inamuonesha namna ambavyo Mwijaku alizuiliwa na mlinzi kupanda jukwaani ambapo Diamond alikuwa. Watu wakaanza kuhoji ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Ukisoma comment section kwa baadhi ya page ambazo zilifanikiwa kupost ile clip kuanzia kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa HBTV_Hasbirion, utaona namna ambavyo watu walikuwa wanasema Mwijaku anakosa dira kwa kufanya vitu ambavyo hajaelekezwa kufanya. Kuna wengine ambao walikuwa wanamuonea huruma na kusema maskini baba wa watu. Ndo nini sasa hiki? Wengine akiwa wanacheka, wengine akiwa wanafurahi, kukiwa na mitazamo tofauti ya watu baada ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mimi kazi yangu huwa ni kumweka Mwanahasbirioni karibia na update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kuweza kukutana na hili pia nikasema sina budi pia kuweza kushare ili naye aweze kufahamu yale ambayo yanaendelea mitandaoni na namna ambavyo hali ilivyo. Kwa kifupi, Mwijaku amekabidhiwa ubarozi wa bidhaa mpya ambazo ni bidhaa ya sabuni ambayo imezinduliwa na mwanamuziki Diamond Platnumz usiku wa kuamkia siku ya leo. Endelea kuwa karibu na Hasbirioni kwa ajili ya kuendelea kuzipokea updates zingine ambazo nitakuwa nimezipokea na kuzileta kwa ajili yako. Leo ni siku muhimu kwetu. Leo tuna matembezi haya ambayo yanachangisha fedha kwa ajili ya kupata fedha za kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada kufikia uwiano wa kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja. Lakini pia fedha hizi zitakapopatikana zitakwenda kutumika kununua kompyuta maalum ambazo zitapatikana, zitakuwa zinaingizwa vitabu vilivyo katika nakala laini pamoja na maudhui mbalimbali ya kidijitali ikiwemo video za masomo kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi wetu wa sekondari kidato cha 5 na cha 6 katika mikoa 10 ya Tanzania bara na Zanzibar kwa pamoja. Kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambayo pia tumetoa toleo la mwaka 2023, imetamkwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau itahakikisha kwamba kuna kuwepo na rasilimali fedha za kutosha kukidhi mahitaji ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia kulingana na viwango vilivyowekwa katika ngazi zote za elimu. Niwapongeze tena Wizara ya Elimu kwa kazi hii nzuri. Niwapongeze pia wadau. Nimeona kuna wadau wetu pale ambao pia mmechangia tukio hili, na wote ambao mmechangia tukio hili na kuweza kupata fedha ambazo zitamkwa na mkurugenzi wetu. Tuwapigie makofi wadau wetu waliochangia fedha hizi. Leo tuna kauli mbiu ya kitabu kimoja mwanafunzi mmoja, lakini kimsingi ni kila somo, kila mwanafunzi kitabu chake kimoja. Haya ndio malengo ambayo sisi tunataka tuyafikie, na inawezekana. Na haya maendeleo haya ndio yatakayotufikisha sisi kwenye teknolojia na matumizi ya vitabu. Ni jambo linalostahili kuungwa mkono, kwani vitabu hivi ndivyo ambavyo vitaweza kumpa mwongozo kijana. Bila hata kuwa na mwalimu, anaweza kupata taaluma yake kupitia vitabu hivyo. Na kwa hiyo kuwashirikisha wadau katika jambo hili ilikuwa ni azma yetu, na ukuchangiaji wao ni mafanikio yetu. Nataka tuwahakikishie kwamba michango yenu mlioitoa yote itatumika kama ilivyokusudiwa. Ndugu wana michezo, nataka nitumie nafasi hii kupongeza sana wadau wote mlioshiriki katika matembezi ya hisani
siku ya leo. Leo nimefurahi kuona pia matembezi haya yametembewa na watu wazima, watu wa umri wa kati, lakini pia na vijana wadogo, wakiwemo watumishi wenyewe wa TET, isipokuwa hawa waliovalia kama wanasheria. Sikujua kama mna shughuli maalum ile ya kwaya bora kabisa hapa nchini, kumbe nyewe mnashindana na utumishi. Na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, hawa waalike kwenye sherehe za kiserikali, walete ujumbe, wanatosha kabisa na change inabaki. TET oye! TET oye! Ndugu wana michezo na wadau wetu wa elimu, kauli mbiu yetu ya leo ni ile inayosema kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Kauli mbiu hii ina maana kubwa sana na ya kipekee katika muktadha wa maendeleo ya elimu hapa nchini. Kauli mbiu hii inatufundisha mambo mengi sana. Moja ni kwamba kauli mbiu hii inasisitiza haki ya kila mwanafunzi kupata kitabu chake cha kujifunzia, lakini inatufundisha kwamba elimu bora inahitaji vifaa vya kujifunzia kama vile vitabu. Mbili, kauli mbiu hii inasaidia kupunguza pengo la elimu kati ya familia yenye uwezo na zile ambazo hazina uwezo, kwa sababu sasa kila mtoto au kila mwanafunzi atapata kitabu chake katika kila somo. Hali hii itawezesha vijana wetu kupata elimu sawa, lakini pia inaweza kuleta hamasa katika kusoma na kuwafanya wanafunzi waone kuwa shule ni mahali pa kukimbilia. Tatu, kauli mbiu hii inawiana na malengo ya kitaifa ambayo inakwenda kumhakikishia mtoto wa Tanzania kwamba atapata elimu bora, na kupitia elimu bora taifa hili nalo litakuwa bora, kwa sababu litafikia malengo yake ya maendeleo endelevu na kuboresha ustawi wa kijamii. Na kila mtoto ambaye atapata vitabu vya kujifunzia atakuwa na ufanisi katika masomo yake, kama ambavyo tumeona vijana wetu hapa wote wame vitabu. Mwalimu amesema fungua ukurasa wa pili, kila mmoja amefungua, wamesoma, limeulizwa swali, kila mtoto ameelewa. Mjomba Mpoto, na wewe kwa usanii haya yote umeyatengeneza wewe, ni ujumbe tosha. Mjomba Mpoto siku hilo anatuliza, siku hilo anatufurahisha, leo umetufurahisha, tumpigie makofi Mjomba Mpoto. Ndugu wana michezo ndugu wana michezo, haya mafanikio tunayopata ni mafanikio yanayotokana na serikali yenu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kumtenganisha mafanikio haya na yeye mwenyewe, na ndio kwa sababu sasa tunatamani apate miaka 5 kwa ridhaa yenu. Pale tunaposema Dr. Samia 5 tena, tunamaanisha kwamba tunataka maendeleo haya yawe endelevu. Sekta ya elimu imefanya kazi kubwa, wote mnajua. Tumeimarisha kwenye miundombinu, tumekamilisha kurugenzi zote, msingi, sekondari, vyuo tena vya kati na vya juu na vya ufundi, vyote vimepata miundombinu iliyo bora. Tunapokwenda kwenye vifaa, leo TET anatuandalia mpango kazi wa vitabu kwa ajili ya shule za msingi na sekondari, na inawezekana pia na vyuo vya ufundi. Kwa lazima tuunge mkono jitihada hizi za TET. Lazima tuhakikishe kwamba TET tunawatia hamasa kubuni mambo mazuri zaidi, ili kila Mtanzania ambaye anakwenda shule aweze kufanikiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.